mambo mengi sana ambayo ukiyafanya katika maisha yako unaweza kufanikiwa. Unapotafuta mwenzi wa maisha ni suala la kubahatisha, kama vile kuwa kwenye chumba chenye giza totoro na kuanza kutafuta sindano sakafuni, bali ni suala kuhakikisha kuna mwanga wa kutosha kupata kabla ya kuingia kutafuta. Ukweli ni kwamba dalili za ndoa mara nyingi, hasa zile ambazo utashindwa, huweza kujulikana mapema hata kabla ya ndoa kufungwa, hasa kutokana na jinsi mwenzi wako ulivyompata au utakavyompata. Kwenye maisha yako usikubali kuoana haraka mno. Kwenye maisha yako usikubali kuingia kwenye ndoa kwa haraka na spidi. Ni vizuri ukawa au mkawa chumba kwa muda mrefu. Hii ni kwamba itakuwezesha kuwa na ndoa yenye afya. Ni kwamba lazima ufahamu kwamba hapo unatafuta mtu wa kuishi na wewe maisha yako yote, na ina maana utalala naye chumba kimoja maisha yenu yote. Utakula naye chakula maisha yote. Utakuwa naye katika matatizo ya kifedha na hata katika maisha yako mengine yote yale. Utaguzana naye miaka yako yote. Mtakumbana na kukatishwa tamaa mkiwa pamoja maisha yenu yote. Sasa kuamua haraka haraka kuoana, wakati mwingine ni kujitengenezea au ni kutafuta matatizo ambayo hujastahili kuwa nayo kwenye ndoa yako. Usikubali kuoana wakati bado umri wako ni mdogo sana. Ni vizuri kaolewa au kaoa, hasa mkiwa wote naweza kujitambua vizuri. Na ni vizuri kuhakikisha unamfahamu vizuri yule ambaye unayekwenda kuoana naye. Na umri mzuri wa kuweza kuingia kwenye ndoa basi ni umri ule wa kuanzia miaka 24 na kuendelea mbele. Huu unakuwa ni umri mzuri kwa sababu mtu anakuwa ameshakaribia au ameshaanza kujitambua na kujielewa yeye ni nani. Kuwa na umri mdogo maana yake ni kwamba bado hujatimiza mambo ya msingi, kama pamoja na kukomaa kiakili, lakini pia unakuwa hujaelewa namna ya kuweza kuishi kama mume na mke. Na tafiti nyingi zinaonyesha wazi kwamba ndoa nyingi zinakuwa stable hasa pale ambapo wanandoa walioana wakiwa na miaka kuanzia 28, basi ndoa hiyo inaweza ikadumu. Na usikubali chochote kikudanganya ukikuingize kwenye mazingira yote yale au mtu yule kusukuma kuoa au kuolewa. Ni vizuri ukahakikisha umetuliza akili zako ndipo uingie katika biashara za kuoa na kuolewa. Inawezekana unataka kuoana au unataka muone haraka haraka kwa sababu aidha uliachwa na mchumba mwingine au ulijisikia mpweke au unahisi ukiolewa swala uchumi litakuwa limepata jibu. Usikubali kumridhisha mtu yote na chaguo lako, kwa sababu ni wewe ambaye utakayepata faida au hasara, raha au machungu, furaha au huzuni, utamu au kuumizwa, na si muda mfupi hata kifo kitakapowatenganisha. Haina haja ya kuwa na namna ya kuwafurahisha wazazi au marafiki au mchungaji au mchumba mwenyewe kwamba unaoa au unaolewa eti wewe ndo uanze kutafuta namna kuweza kufurahisha. Hii haina maana kwamba kio kusikiliza au utakio kusikiliza katika ushauri wao kuhusu wewe kuoa au kuolewa, bali hii ni ndoa yako ya milele na milele. Lakini pia usikubali mtu awe yote akuchagulie au kukufanyia uamuzi, hata kama una uzoefu namna gani. Hata kama ingekuwa ni mzoefu wa miaka 20, usikubali kufanyia chaguo.
wewe ndiye ambaye unatakiwa kuwa na uamuzi wa busara, na hata baada ya kupokea ushauri wa kila aina kutoka kwa watu tofauti tofauti, bado maamuzi wa mwisho ni wewe ambaye unaweza kufanya maamuzi sahihi. Kama usikubali kuoa na mtu hadi uweze kumfahamu, hata kwa mazingira yote yale yawe magumu au marahisi au mepesi, hakikisha unamfahamu, kwa sababu unatakiwa kumfahamu vizuri huyo mwenzi wako mtarajiwa. Mfahamu tabia zake kwa kadri unavyoweza. Kutembea meshikana mikono miaka 10 ijayo kunategemeana sana na jinsi ambavyo ulivyomfahamu vizuri kabla ya kuingia naye kwenye ndoa. Usiolewe au kuoa huku na matarajio makubwa sana ya mambo ambayo umeshapangilia kutana nayo kwenye ndoa. Ndoa mara nyingi huwa sio sehemu ya kukimbilia. Wengi wanahisi kwamba ukiingia kwenye ndoa ndio chanzo cha kupata faraja, ndio chanzo cha kupata pesa. Ndoa haipo hivyo. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji moyo. Usiingie kama kwenye ndoa umeweka matarajio juu sana, as if ni solution kwa shida zako zote ambazo ulizonazo, hasa za kifedha. Hata kama matarajio yako ni kupata pesa au ni kupata maisha mazuri, hata kama sasa kuna mapenzi juu, kuna mapenzi ya juu sana na una matumaini makubwa, uwe makini, kwani kila kitu kinaweza kuyeyuka kama barafu kwenye jua. Kama unataka kuwa na ndoa imara, jiandae kwa kazi iliyo mbele. Kujitoa kutakuwa na maumivu, kuvumiliana, utakutana na changamoto ambazo inabidi ushindi, inabidi ushindi na kudhibitishwa ili kuwa na true love kwa mwenzi wako. Usikubali kuona mtu ambaye tabia yake unahisi hutaweza kuivumilia kwenye maisha yako yote. Kama kuna tabia fulani ambayo upendezi nayo, kama wivu, uchoyo, uchafu, hasira, uvivu, kutowajibika, sio mkweli, msumbufu, jiulize kama utaweza kutumia maisha yako yote na yeye huku ukipambana na hiyo tabia. Hiyo tabia mbaya yake haitaondoka hata kama unaomba muujiza abali tabia. Nizuhakisha kwamba unatokea muujiza utokee kabla hujaona naye, lakini siko wana naye huku unajua kuwa kuna matatizo makubwa ambayo alionayo mwenza wako. Mpenzi mtazamaji wangu, kumpata mwenza au mke au mume ambaye utaishi naye maisha yako yote inahitaji utulivu wa moyo, na inahitaji umwambie Mwenyezi Mungu aweze kubariki mioyo ya maharusi wapya ambao ni nyewe nyewe, kwa sababu ndoa inakuwa na vipingamizi vingi, ndoa inakuwa na mahitaji mengi, ndoa inakuwa na mambo mengi. Hapo ulipo mpenzi, naomba jiulize kama kweli upo tayari kuingia kwenye ndoa, na kama kweli umeshajipanga ipasavyo kuweza kustahimili mikiki mikiki yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwenye ndoa. Mimi sina mengi zaidi. Mchunguze mmeo, mchunguze mkeo kama anakufaa kwenda kuishi naye kwenye maisha. Jina langu ni Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.